السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تبارك وتعالى، فإن تقوى الله هي وصيته للأولين والآخرين. Ndugu zangu katika iman, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuipata hii swala ya dhuhuri miongoni mwa faradhi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezifaradhisha kwetu sisi waislamu, ikiwa ni kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ujumbe ambao nakusudia ni wakumbushe, lakini pia kujikumbusha mimi mwenyewe. Kuna jambo moja ambalo wengi katika waislamu, kutokana na hali zetu za kiuchumi, kutokana na hali zetu za kinafsi, jambo hili tunaliacha au tunalizembea, japo si kwa asilimia kubwa, lakini kwa asilimia fulani jambo hili limeonekana kama ni jambo la watu fulani. Jambo lenyewe kumbe lina faida kwako wewe unayesikiliza na mimi ambaye naezungumza hapa, na ni miongoni mwa majambo ambayo mimi naezungumza hapa na wewe uliopo hapo, yawezekana kumbe hala usingefika kwenye mazingira hayo, au mimi ninayeongea nisingefika kwenye mazingira haya ambayo nipo, isipokuwa jambo hilo lenyewe lina nafasi kubwa sana ya kutufikisha au kufikisha watu au dini ya Uislamu katika mazingira haya tunayoyaona. Jambo lenyewe ndugu zangu ni jambo la kutoa. Jambo la kutoa kwa ajili ya kuisapoti dini ya Allah ni jambo ambalo limeonekana wengi katika waislamu kwamba ni jambo hili wao haliwahusu, wakati Allah subhanahu wa ta'ala ametuhimiza na ametueleza katika aya nyingi zinazungumzia umuhimu wa kutoa. Miongoni mwa aya hizo Allah anasema katika sura ya pili, surati al-Baqara, aya 26. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, mfano wa wale ambao wanatoa mali zao katika dini ya Allah, wanatoa mali zao katika mambo ya kheri. Huyu mfano wake kamathali habba, ni kama vile mfano wa punje. Umechukua nafaka yako ukaiweka katika ardhi, baada ya pale ambatati 7 sanabila, ile punje ikaotesha mashuke 7. Baada ya kuiweka katika ardhi, mvua ikaja, mmea ukakua. Baada ya kukua na wenyewe ukatoa mashuke 7. Katika yale mashuke 7, fi kulli sumbulatin 100 habba, katika kila shuke moja lina punje 100. Yani wewe umeweka kitu kimoja, lakini Allah anakuja kukuoteshea mfano wa hivi. Wallahu yudha'ifu liman yasha, na Allah subhanahu wa ta'ala anamzidishia anayemtaka. Wallahu wasi'un alim, na Allah ni mwenye wasaa, kwa maana anaweza akatoa zaidi ya hiki alichokielezea, lakini pia ni alim, ni mjuzi. Kwenye aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anatuhitaji tutoe. Yawezekana mimi ninayezungumza hapa, bila ya watu kutoa mali zao nisingeweza kuwepo hapa kuzungumza haya ninayoyazungumza, lakini kuna watu nyuma walisapoti mpaka mimi nikafikia kuweza kukisoma hiki ambacho nimekusomeeni mbele yenu. Unaona umuhimu wa kutoa? Sasa wale waliotoa, waliosapoti mpaka mimi kufika hapa, unafikiria wana malipo mangapi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Lakini hata wewe mwenyewe kuna kitu umekifanya ndiyo kimekufikisha hapo. Kuna watu walisimama nyuma, walitoa kwa ajili ya Allah. Unaweza ukasema labda mimi nimefikia hapa kwa sababu mzazi wangu ndiyo amenisomesha. Sawa, mzazi amekusomesha, lakini kuna kitu alikuwa anakitoa.
Kitu gani alichokuwa anakitoa? Alikuwa anatoa kwa ajili ya Allah, kutekeleza majukumu yake. Ndiyo hicho ambacho tunakizungumza. Kwa hiyo swala la kutoa ni swala ambalo la wajibu, ni swala ambalo lina faida kwenye maisha yako wewe pamoja na mimi, lakini pia ni sehemu ya kuendeleza Uislamu. Uislamu unahitaji tutoe. Uislamu unahitaji ujitoe kwa namna moja au nyingine, ndiyo tuweze kufikisha pale ambako Uislamu unapohitaji kufika. Nisome hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ameipokea sahaba Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi, na maimamu wengi katika ahlus sunna ni wameieleza hadithi hii katika kutubu zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man tasaddaqa bi'idli tamra. Isikilize hii hadithi. Man tasaddaqa bi'idli tamra, yeyote atakayetoa sadaka inayofanana na uzito au ukubwa wa tende. Tende si tunaifahamu, ukatoa sadaka yenye ukubwa kama ule, inalingana tu hata na tende. Min kasbin tayyibin, lakini ukatoa katika chumo la halali. Umetoa mali ile kwa pesa yako ya halali, ya jasho lako. Wala yaqbalu Allahu illa tayyib, na Allah hapokei isipokuwa kitu kilichokuwa kisafi ambacho ndiyo cha halali. Ukishatoa nini kinatokea? Wa inna Allaha yataqabbaluha biyaminihi, kile unachokitoa kabla hakijafika mikononi kwa mtu unayempa, Allah ameshakikamata kwa mkono wa kulia. Unachokitoa Allah anakikamata, anakipokea kwanza yeye kwa mkono wake wa kulia. Wa inna Allaha yataqabbaluha biyaminihi, kisha baada ya kukipokea kile kitu, thumma yurabbiha li sahibihi, kisha anakilea kile kitu. Kile ulichotoa Allah anakikamata kwa mkono wake kabla hakijafika kwa yule uliyempa. Allah subhanahu wa ta'ala anakilea, kama yurabbi ahadukum faluwahu. Akatolea mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama mmoja wenu anavyomlea mnyama wake. Ana ndama, angalia ndama unavyomchukua, unamlea katika mazingira ya uangalizi wa hali ya juu. Hautopenda mnyama yule afe, basi na wewe sadaka yako unayoitoa ndiyo Allah anailea mfano kama ule, hata takuna mithla aljabal, mpaka inakuja kuwa mfano wa mlima. Tazama, umetoa mfano wa tende, lakini Allah kwa mapenzi yake anaipokea na anailea mali ile mpaka inakuwa kama mfumo wa mlima. Mlima ni mkubwa ambao una thamani kubwa. Yote haya kwa ajili ya wewe kukusaidia katika maisha yako ya akhera baada ya kuwa umeshaondoka katika ulimwengu huu. Kwa hiyo ndugu zangu, sadaka ina faida kubwa sana. Kwa hiyo pale imamu au kiongozi anapokuambia fanya jambo fulani, basi fanya. Kama uwezo unao, fanya. Lakini sio imamu tu, mtu yoyote akakukumbusha bwana kuna jambo la kheri lifanye, basi lifanye. Muda mwingine mitaani tunamopita, tuna watu ambao wana hali ngumu ya kimaisha. Kuna watu, kuna wajane, kuna watu wana changamoto kubwa za maisha, lakini hakuna wa kuwatatulia isipokuwa ni mimi na wewe. Kwa hiyo ndugu zangu, nisiwapotezee muda sana. Mimi naomba niishie hapa, lakini nilichokizungumza kikubwa, tutoe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na sadaka hii imeelezwa katika milango mbalimbali. Miongoni mwa hiyo, sadaka itakuwekea kivuli siku ya kiyama, siku ambayo hakutokuwa na kivuli isipokuwa ni kivuli cha Allah peke yake. Katika wale watu 7, miongoni mwao ni huyu mtu aliyetoa sadaka akaificha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.